Aya, anayu ni ba mama. Karibu sana mama, na utakapomaliza, iko kijana anaitwa BNB, huyo sasa ndio atakaribisha baba. Asanteni watu wa Bomet, Mungu awabariki. Watu wa Ndanai, chamge tuguru. Murega. Najua siku hizi, kila lugha iko kila mahali, sidio? Asanteni kwa kutukaribisha. Asante kwa kutukaribisha kwa wingi, tumefurahia. Mimi si mgeni. Can we change the mic then? Mimi nimekuja mara kadhaa. Please stop adjusting. Munajua mimi niko na marafiki wa hapa, sana sana familia ya Laboso. Hata mama mwenye hiyo boma alikuwa rafiki yangu sana, na watu wa Ndanai pia. Mara ya kwanza kuja Ndanai, nilikuja na Rabaki 2001. Na mimi najua Ndanai ni mahali ya baraka. Tulipokuja hapa kwa kanisa, tuliendelea kutembea Kenya, na Rais Mwai Kibaki akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo tumetembea hapa na Right Honorable Raila Amolo Odinga, ambaye amenipatia cheo ya kuwa mgombea mwenza. Zile baraka tumetoa hapa Ndanai, niko na uhakika rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Odinga. Kwa hivyo hii ni mahali ya baraka. Vile padri ametuambia kwa kanisa, mambo ya kusimama pamoja kama wa Kenya. Niliona hiyo maneno ikiwa ya muhimu sana, na nikajiuliza, ndugu yako ambaye mumezaliwa na yeye akikunyonga, utakufa nusu au utakufa kabisa kama ni mkora ingine amekunyonga? Utakufa kama ni mtu mwingine, na ni ndugu yako, ni mikono iko na damu yako. Ndugu ya mtu ni yule mnakaa naye, yule anakusaidia, yule anakukumbuka. Lakini sisi wanasiasa tunakuja kumkumbusha kabila zenu wakati wa uchaguzi peke yake. Miaka tano umejipatia chakula ya kila siku na jasho la mikono yako na baraka za Mungu wako. Wewe huiti kabila lako wakati umekosa chakula, unatoka nje kutafuta au jirani mwema anakusaidia. Lakini sisi wakati tunataka kura, ndio tutakukumbusha kabila lako. Umekosa fees ya mtoto, umekosa pesa ya hospitali, si kabila lako linakuja. Ni majirani yako, ni marafiki. Mimi nataka kuambia kama Wakenya, tusimame pamoja, tutafute nchi ambayo itatupatia sote huduma sawa. Kama ni mambo ya hospitali, tusahau mchango, sababu serikali ikifanya kazi yake sawa sawa, mambo ya hospitali itakuwa mzigo wa serikali, sio yako. Serikali ikifanya kazi yake vizuri, mambo ya elimu itakuwa mzigo wa serikali, sio mzigo wa msasi. Kwa hivyo ile unatafuta wakati huu, ile tunatafuta kama Wakenya, sio kabila, ni kiongozi ataongoza Kenya afike ile mahali tunataka kwenda. Kwa hivyo nawaomba mtuangalie zote. Wale tunaomba viti, hakuna mgeni amekuja kutoka nchi jirani. Sisi ni Wakenya. Mnatuelewa, mmetuona tukifanya kazi ndani na nje ya serikali. Angalia uone nani unaweza amini na ni nani atasimama na wewe na kusimama na nchi yetu. Na kwa maono yangu nimechunguza na nikaona ya kwamba maisha yote
ya Raila Amolo Odinga amesimama na Wakenya kwa ujumla akitetea haki. Yale yote ametenda imekuwa ni faida kwa Wakenya. Kutetea katiba na kutetea ugatuzi si imefaidi Wakenya yote. Kutetea demokrasia si imefaidi Wakenya wote. Mimi naomba fikiria sana na utaona ni afadhali kusimama na Raila Amolo Odinga. Iko wakati nchi inahitaji watu viongozi wale wamekomaa kisiasa, kimipango, kimaadili. Tulipopata uhuru Wakenya waliangalia hata wanasiasa wa siku hizo hawakuwa kama sisi, walikuwa watu wa kujitolea. Na wakati huo baba ya Raila ndio aliongoza kusema hakuna uhuru bila Kenyatta. Wakaona yule ataunganisha ni mzee Jomo Kenyatta, wakampatia tukapata uhuru. 2002 tulipotaka kubadilisha uongozi Kenya, Raila akaiga mfano wa baba yake. Akaongoza Wakenya kusema Kibaki tosha. Hakuangalia kabila. Na Kibaki akafanyia Wakenya kasi. Safari hii Kenya bado iko kwa wakati mgumu. Tuko na madeni ya hali ya juu. Tuko uchumi umesoroteka, gharama ya maisha iko juu. Watu wanalala njaa. Watu wako na shida za aina yote. Na Wakenya wametawanyika kwa mambo isiyoeleweka. Mimi nasema hii ni wakati tunahitaji mtu amekomaa kimipango. Mtu amekomaa kisiasa. Ukisikia Raila akiitwa baba sio bure, ni sababu amekomaa kisiasa. Ni baba wa uongozi, baba wa mipango, baba wa uzalendo. Na wakati huu maono yangu tunahitaji mzee amekomaa, na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Wale wote wanatafuta viti ni Wakenya kama sisi. Sisi sote ni watoto wa boma inaitwa Kenya. Lakini hata kwa boma lako watoto ni wako na ni wewe umezaa. Unapatia kila mtoto ile kasi inamfaa. Iko mtoto huwezi tuma kwa na mtungi kwa maji, sababu hata nguvu hana za kuleta hiyo maji. Iko mwingine ukiwa na mambo ya kwenda kuongea mahali, huyo ndio unatuma. Mimi namuuliza mtu angalie. Sisi hatuna chuki. Hakuna mtu tunatisha. Tunasema hata tukiingia tutachunga haki ya kila Mkenya. Huduma zitapatiwa kila Mkenya sawa sawa. Hata wapizani wetu tutawachunga sawa sawa. Sababu naona Mungu anapanua mipaka. Naona Mungu akipenda na mpende nyinyi wananchi. Tutaingia kwa hiyo kiti, hatutaingia kuumiza au kugandamiza yeyote. Tunaingia kuunganisha na kupatia kila mtu haki yake. Vijana mpo? Ukiniona ona madhe wa vijana wote. Ujue mama akiwa kwa hiyo nyumba ya uongozi mambo yako haitasahaulika. Wamama mkiniona muone mama mwenzenu. Shida zenu tutakuwa tunaongea, kwa vile hutaogopa kuambia mama mwenzako. Tutakuwa tunazitatua. Na wasee msione kama hamko, si ni mama anawachunga. Basi kila mtu kwa jamii tukiwa kwa hiyo nyumba ya uongozi na kinara wangu, kila Mkenya atakuwa amechungwa. Tunatafuta kuboresha nchi. Sio madaraka tunatafuta. Mimi hata nimewahi kupatiwa kazi nikasema wacha ikae. Kwa hivyo madaraka sio kitu kwangu. Lakini kuinua nchi yetu, kuifanyia kazi iwe kama nchi zingine, wananchi wawache kuhangaika. Na tuwe na umoja. Hiyo ndiyo muhimu kwetu na ndiyo tunajiita Azimio la Umoja. Sababu umoja ni muhimu kwetu. Na waomba mtufikirie sana na mueneze hizi habari zetu huko ndani ndani. Tutakaa tukikuja, yule hajatusikia au
hajatukubali leo, hatuchoki. Sisi ni kama wakulima na nyinyi ni wakulima. Unapanda, unanyunyuzia maji, unapalilia, unaendelea mpaka siku ya kuvuna. Sisi hatuchoki, tutarudi maradufu. Tukitafuta kura ya kumesha hapo na kabla ya kuita kinara wa Ben B. aingia hapa.